Nini kidole? Nilipigwa nikikuja huko. Nilipigwa nikiwa nilikuwa nakuja mguu kutoka Machakos. Umetoka Machakos? Shida yako ni nini? Shida yangu. Nilikuwa nakuja nikuja maombi. Manake nakunya damu. Unakunya? Hata nikisikia kwenda kwa choo saa hii. Unakunya damu? Damu. Kutoka lini? Kukunya kwenda choo damu. Kwenda choo. Touch, kibia. Kibia na mizigo chini. Go down. Go down. Down. Down ni chini. Down ni chini. Chini. Kibia na mizigo yako. Itana. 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 Nani huyu? Nani huyu? Shosho. Ulisema nini? Shosho. Eh? Ulisema? Hawa anafanikiwa. Hawa. Hawa. Weniwa. Wacha nikwambie. Eh. Nilishika babaya. Ndabia na kikamba. Na kwatie the wall. The wall. Ile wao. Wa mwikata. Azukuma posa. Eh. Ni mwana wakwa. Eh, wa mwikata. Na namwona. Yeah? Nikamwondoa. Ukamwondoa? Nikamwondoa. Ukamroga? Sikutaka wasaidike. Ukutaka? Wangekuwa wako na kila kitu. Shosho. Shosho. Ukaroga baba yake? Nikamaliza. Na huyu naye? Hata yeye. Hata huyu. Nilimkulisha mchanga. Eh? Na mikono yake. Huyu. Akakula mwenyewe. Akiwa mdogo. Nikatawadisha. Wewe. Kila kitu. Kila kitu. Yeye ndo angesaidia. Eh, mko wangapi sasa nyinyi? Sahi. Mko wangapi shosho? Tuko. Wangapi? Mimi na baba mwingine. Eh. Tuko watatu. Mlikufa? Tuko bado. Bado. Watoto wake watakufa. Watoto wa nani? Wa huyu. Wa huyu. Wako. Utawaua? Nimeacha wamefungiwa nje wako nje. Eh. Wako Machakos nje sahi. Nje. Na yeye huyu. Haya, piga nduru uende. Wewe na mimi hiyo. Yeye ba. Ni mjomete. Eh. Ni miomete. Unaona njia? Fungua. Hata hiyo. Umefunga hiyo? Huko. Huko. Huko kwa damu. Anatoa damu. Anatoa. Eh. Ni wewe. Enda enda kuzimu. Enda kuzimu. 1 2 3. Unatokwa na damu. Nikienda kwa choo. Kwa choo. Ndio inatoka. Nikienda sahihi. Una watoto? Niko na watoto. Wako Machakos? Niko na bibi. Unako na bibi? Na watoto wawili. Wawili? Wako Machakos? Wako Machakos, lakini sahihi tumetangana kwa kuwa tumefungiwa nyumba. Na ulikuwa na nini hapa? Niligongewa pale Cabanas nikipanda na huko. Lini? Niligongwa Thursday usiku. Na nini? Pale flyover. Wakati nilitembea nikichoka, ndio nikaamua kuchukua gunia ilikuwa hapo. Kuna ile flyover ya mawe. Nikapata gunia hapo nikalala. Kumbe kuna wanaume wanalalanga hapo sikuwa najua. Mimi nikachukua gunia nipumzike, ndio kesho niamke nikuje. So mimi kulala pale nikasikia mtu ananiambia oza. Oza. Eh? Oza. What? Oza, sasa mimi nashindwa oza, oza. Sasa mimi nikinua kichwa, mmoja ndio aligonga hapa. Ukagongwa? Akanigonga na rungu. Alikuwa na karungu kadogo hivi. Na wakaenda. Nikalala. Akanikanyaga. Swali nitoa viatu. Kanitoa mshipi. Viatu zikaenda. Mshipi. Sasa hiyo imeisha. Utakaa na hawa watakupatia nguo. Alafu utapewa unga na tikiti. Upeleke kwanza Machakos. Mke wako si huko? Lakini tumefungiwa nyumba. Nyumba yetu imefungwa. Imefungwa. Kwani ulikuja? Ilifungwa Wednesday. Wednesday. Si utaenda umwambie nini? Utaenda umwambie, utapewa unga. Unga, nyumba Machakos ni 3,000. Eh? Si nitakupa hiyo 3. Sasa utapewa unga na una viatu. Walichukua na mshipi. Haya, mbela. Kaple.